Ndugu zangu, sisi katika hoja zetu ambazo tumezitoa mara kwa mara, tumezungumza lile ambalo Ruto amelizungumza sasa, hususan kuhusu ugavi wa pesa ambao ndio tatizo kubwa sana kwa watu wa Pwani. Na haya mheshimiwa bwana Ruto amezungumza katika mitingi yake aliyokuwa nayo leo. Kwa hakika tumefurahi sana kumuona naibu wa rais ameaddress mambo kama haya kuhusu ya ugavi, especially ambao yanakumba watu wa Pwani. Na hivi sasa ningependa kuyanukuu kama alivyokuwa ameyazungumza. Yaangalieni alafu mtayajibu mbeleni. Na leo nimefika hapa kama watu wa Pwani na watu wa Ganze na watu wa Kilifi niweze kuwasikiza, na nimewasikiza kwa makini vile mungependa tuende mbele pamoja. Mambo mengi ambayo tumekubaliana na hawa viongozi wenu tumeyashughulikia. Mnataka tushughulikie mambo ya wananchi kwanza, sivyo? Ndio mimi ninasema hivi nikisimama hapa Vitengeni, hapa Ganze, hapa Kilifi, ya kwamba wale wadosi wanaendelea na kutusumbua kutuambia tubadilishe katiba. Mimi nataka niwaambie my friends, hiyo katiba mnasema tubadilishe, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuongeze mamlaka ya kugawana, hiyo mradi wacha ingoje. Hapa chini wananchi wanataka mambo yao yashughulikiwe kwanza. Hapa chini mambo ni tofauti. Hapa chini wananchi wanataka tusalishe chakula, tuwapatie mbegu wa kulima, tuwapatie mbolea wa kulima, tuwatafutie maji ya kunyunyiza mashamba yao, wazalishe chakula, tufukuze njaa, tuweze kuwa na chakula, na tumepunguza gharama ya kuishi katika Kenya yetu hii. Watu wa Vitengeni, tunakubaliana? Mimi nataka niwaulize maswali machache. Mnataka tubadilishe katiba viongozi wapate vyeo na mamlaka, ama mnataka tubadilishe uchumi mwananchi apate chakula kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama mnataka tubadilishe uchumi? Wala wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mikono. Wala wanasema tubadilishe uchumi. Mimi nawauliza, mashindano leo ni kati ya wale wanaosema tubadilishe katiba, tutoe mamlaka kwa rais zaidi, tuwaongezee, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya watu kugawana viongozi, na sisi tunaosema ile ya muhimu wakati huu ni tubadilishe uchumi. Watoto wengi wako nyumbani, wamekamilisha shule, wako na certificate, wako na diploma, wengine mpaka na degree, lakini hawana ajira. Lakini baada ya sisi kuchaguliwa mwaka wa 2018, huyu mtu wa kitendawili akakuja akasambaratisha serikali yetu, akasambaratisha mpango wetu wa Big Four, akasambaratisha mipango ile ingine yote, akatuletea mambo ya rege ya kusema tubadilishe katiba ati apate cheo na wapate mamlaka na wajiongezee mambo yale mengine. Mimi nawauliza watu wa hapa Ganze, nawauliza watu wa Kilifi, kama tutaenda mbele lazima tukatae siasa ya unafiki. Sijui kama tunaelewana. Lazima tukatae siasa ya unafiki ambayo ni ya kufaidi viongozi peke yao bila ya kufikiria mambo ya wananchi. Na mimi nataka niwahakikishie hii safari tutatembea pamoja. Huyu MCA wenu, hawa wabunge wenu wanajua kulikuwa na formula imeletwa bunge ati pesa ya kukuja Kilifi County ipunguzwe alafu na sisi wengine kule tuongezewe. Kati ya kaunti ambayo ilikuwa inaongezewa pesa ni kaunti ya nyumbani kwangu kule Wasingishu. Mimi nikasema kama kiongozi katika Kenya, siwezi kukubali pesa ya Kilifi County ipunguzwe hata kama inaongezwa ya kule kwetu, kwa sababu najua matatizo ya Kilifi inashinda matatizo ya kwetu. Nyinyi mnanielewa? Nataka niwaulize leo hapa,
mwenye kusema pesa ya kaunti ya Kilifi ipunguzwe ni yule mlimpigia kura zenu awe rais wa Kenya. Ule mtu ya kitendawili. Sasa mimi nataka akikuja hapa mumulize, wewe, tulikupatia kura zetu. Na tulikupatia kura zetu ututendee mema. Mbona umeenda ukatutendea maovu kujaribu kupunguza pesa ya watu wa Kilifi kaunti hii? Tutatengeneza bwawa namna gani? Tutaweka maji namna gani? Tutaondoa njaa Kilifi hii namna gani kama pesa zinazokuja Kilifi hii itapunguzwa? Nyinyi mnanielewa watu wa Kilifi? Tuko pamoja. Si mimi nasema hapa mchana. Yeye akuja aseme hapa mchana vile nimesema. Na watu wawache utapeli, na wawache ukora, tuambiane ukweli. Tumezungumza lile ambalo Ruto amelizungumza sasa kuhusu ugavi wa pesa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mazungumzo leo ni kuhusu mambo yaliyofanywa na Raila na chama chake kutaka kutupunguzia sisi ugavi wa pesa katika maeneo ya Mombasa County ama maeneo ya Pwani, ambayo ilizungumza katika bunge. Huu mvutano wa one man one vote one shilling mwisho uliishia wapi katika bunge la Senate? Hapo tena kwenye Senate kukawa na vita vikali sana, watu wakapambana kisawa sawa, chafahamu. Watu watoka nao upande wa Jubilee na ODM walikataa, wakasema haiwezekani kuhusu mambo ya one man one vote one shilling. Na kumbukeni kwamba walikataa hawa watu wa Jubilee na ODM, ni watu watoka nao na Uhuru na Raila, lakini wakakataa kabisa. Wakatiwa na vitisho na kila kitu, lakini still wakakataa. Lakini sasa tukiangalia katika mambo kama haya, mambo kusikitisha ni kwamba wale watu wa Nyanza kule wote wale ma Senate wameikubali hii. Na hii haya ni maeneo ya nani? Ni ya Raila Odinga. Wao wamesema la, lazima tupitishe, lakini wale wengine walikataa. Kwa nini basi walifanya hivyo? Sasa kumbukeni kwamba hawa watu wa Nyanza wote ndio mahali pa Raila pale, ndio headquarter yake pale, lakini wote walikubaliana nao ile kuhusu one man one shilling one vote. Sasa ikiwa sisi watu wa Pwani tumsupport Raila, na ikiwa hawa watu wa Nyanza na wao wamsupport Raila, basi wao hawezi kutufikiria sisi ambao ni watu wa Pwani. Kwa miaka yote hiyo iliyopita sisi tulikuwa kila kitu ni khewalla kwa nani? Kwa Raila. Wakawa hawana imani na watu wa Pwani, wakasema lazima ipitishwe. Ati leo sisi wanati kindi kindati twasema tutampigia kura tena 2022 tumpigie Raila, na yeye ndio na grupu yake hiyo walikataa. Walikataa yale ambayo sisi tuwapiga kuhusu one man one shilling one vote. Wao wakasema no, lazima iwe iko hivyo. Haiwezekani. Tieni akili watu wa Mombasa, ama watu wa Pwani, watu wa Lamu, watu wa Kilifi, watu wa Kwale, tieni akili. Kama nilivyotangulia kusema kwamba bunge la Senate waliopitisha zaidi ni watu wa Central na Nyanza province. Hawa ndio watu waliopitisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya handshake. Na pili kwa sababu ya population, maana kwa sababu haya maeneo haya mawili yamejaa watu wengi sana. Kwa hivyo ikija ile formula itawaridhisha wao, lakini sisi itakuwa haturidhishi. Unafahamu? Hiyo ndio tutakatufahamu hapo. Pia hakuna asijue kwamba eneo la Pwani ni the second stronghold ya ODM ukifananisha na Nyanza, ambapo Nyanza ni wajaluo tu. Iwaje leo watu wa Nyanza wasikubaliane na sisi, alafu ati sisi ni kitu kimoja? Tuotezewa akili kila siku jamani. Tieni akili, mstezewa akili. Kwa hivyo ndugu zangu, katika tathmini yangu, nimeona kwamba naibu wa raisi ambaye ni mtarajiwa kuwa raisi 2022 ni mtu ambaye amezingatia watu Mombasa, na ni mtu ambaye amekiangalia kilio cha watu Mombasa, na amesema kushinda hao wengine vyama vingine hawakuweza kujitoa wazi wakasema mambo kama haya. Kwa hivyo ndugu zangu, tunamshukuru sana naibu wa rais ambaye ni rais mtarajiwa wa 2022 kulingana na mambo yanavyokwenda mpaka sasa. Manake sijaona mtu wa sawa, sisemi kuwa na msapoti, lakini bado tunapiga tarubini, tunaangalia pale mahali ambapo patatunufaisha sisi watu wa Pwani, hususa watu wa Mombasa, watu wa Lamu, watu wa Kilifi, watu wa pande wa Kwale na maeneo yote mengine ya Pwani. Kwa hakika ndugu zangu, mambo aliyofanya naibu rais ni kinyume na mambo ambayo
hawa ODM ambao walitufanyia sisi ubaya katika miaka yote ya karibu miaka ya nyuma, na walipoungana na Jubilee wametuharibia mambo yetu. Kwa hivyo tutaweza kumpa pongezi kwa kazi aliyoifanya. Basi ndugu zangu, na kwa sababu ya mambo kama hayo yalitokea, tunawakaribisha viongozi ambao wataangalia maslahi ya watu wa Pwani. Kiongozi yoyote yule ambaye atakuja kuangalia maslahi ya Pwani na kuwa na mikataba, tunamkaribisha. Lakini ODM haifai, ODM lazima tuisafishe 2022.